moja, you know, wakale wakilewa ni waoga. Sijui kwa nini mkale akilewa ni muoga. Kivitoka ameenda kapsoit kukunywa changaa, akakunywa paka saa 12 ndio kesa inaanza kuingia, anakuja akiimba. Anakuja ji. Alenga ne mengen gole. Kawendi tu manege. Kawendi tu manege. Anakuja akiimba. Kawendi tu manege. Engumogo yuetu kwa mustuni. Kidogo kidogo. Anaona musitu wapo mbele anadhania ni mutu. Ale. Shindwe. Wangalie. Kijana hii muhimu haizigo. Unatisha wase. Anashanga huyo jamaa ongei. Anaamua kumutisha. Shetani. Amojishi kijana. Anashanga jamaa ajibu. Anaona. Eh, ama jamaa ni mubaya. Amojishi la ugofu. Anashanga ni kai jamata ni maliza wana. Paka hako. Angiwe. Tos gatu haji mano. Hey! Mbaka anamua, anamua kusema ukweli. Wee bro. Kusema ukweli yata hii pombe ilikuwa ya dini. Kwa kuona kirezi kifofuti. Anashanga. Jamaa ongei paka anaona huyu ataniua, anaamua kuendeleza ukweli. Angi bro, jamaa wende kanisa sinyi, jamaa wende kanisa Mungu moja. Mpaka analima gospel. Na sio eti najigamba. Na siwezi jizuia. Anaona huyu jamaa ongei ana gain courage. Kwera kasi hii uniulie mbele. Kufika hapo na anasema shetani ngaka nenye.